So far, mambo kila kitu iko sawa. At least in these other polling stations, kila kitu iko sawa. Naona tusha shinda uchaguzi already. Mambo iko sawa. Hapa ndio nilikuwa nasikia kulikuwa na jama mwingine wa Mariga alikuwa anagawa pesa. Lakini tunataka tuambie kwamba hii Kibra leo, kama Imran hata tangazwa kama mshindi, hakuna mtu yote atatoka Kibra. Sisi tuko hapa kwa amani. Iko sawa. Na tunataka tuambie Chebukati yeye mwenyewe. Hii election ya Kibra leo ndio siku yenye itajulikana moto ya baba katika bedroom. Juzi tulikuwa tunaambiwa ya kwamba baba ameita usaidizi katika bedroom. Nataka kuambia huyo jamaa alikuwa anasema baba ameita usaidizi katika bedroom. Nataka nimwambie ya kwamba Nataka niwaambie ya kwamba huyu jamaa aliyesema ya kwamba baba anahitaji usaidizi katika bedroom. Nataka kumwambia ya kwamba nyamaza usikie. Nataka kuambia ya kwamba wacheni niongee tafadhali. Yule jamaa alisema ya kwamba baba anataka usaidizi katika bedroom yake. Nataka kuambia ya kwamba Mama Ngilu alikuja kwa sababu alisikia bedroom kuna moto nzuri. Sasa nataka kuambia ya kwamba Mama Ngilu alikuja aone bedroom venye moto iko kali. Waiguru vile vile aliposikia ya kwamba bedroom moto iko nzuri alifuatilia. Sasa nataka kuambia huyo jamaa ya kwamba leo yeye ndiyo moto kwake. Na hii Kibra Chebukati ajue ya kwamba leo kama kuna rigging, leo watu watalala Kibra mpaka result yenye itatangazwa ni ile ya Imran kushinda uchaguzi. Na hawa watu ambao wanagawa pesa, mimi nataka kuwa advice ya kwamba hakuna haja wagawe pesa juu watauliwa hapa Kibra. Leo ni siku ya kuchagua kiongozi. Juzi ilikuwa siku ya kupiga siasa. Hoteli ilishafungwa jana, leo ni kuchagua kiongozi ambaye atafanya kazi. Pale bungeni hatujui lugha gani huyu Mariga ataongea. Hatujui atatumia sign language, Kiswahili hatujui kama atatumia, Kiingereza hatujui kama atatumia ama atatumia ile Kiitaliano. Leo Kibra ni ya watu wa Kibra. Hiyo ni sawa. Kibra tibim. Tibim. Kibra ria. Kibra ra. Ra. Kibra tialala. Ria.